Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza dua aliyoomba Hannata binti Faqud baada ya kuona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtunuku mtoto wa kike na si mtoto wa kiume kama alivyotarajia. Wapendwa watazamaji, akaomba Hannata binti Faqud dua ya pili. Mwenyezi Mungu asema, falamma wadaatha qalat rabbi inni wadaatuha untha wallahu a'lamu bima wadaat وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Akamomba Mwenyezi Mungu na pindi alipojifungua akawa ni mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu akasema, ewe Mola, nimepata mtoto wa kike na mtoto wa kike si sawa na mtoto wa kiume, na wewe mwenyewe wafahamu kwamba umenipatia mtoto wa kike. Akawa ni mwenye kusema, wa inni sammaytuha Maryam, na mimi nimemtolea jina la Maryam. Maryam katika lugha ya Kiebrania inamaanisha yule ambaye anayemwabudu Mwenyezi Mungu na yule ambaye anayekuwa ni mtiifu kwa Mola wake, wala hamkosei Mola wake, bali yakuwa ni mwenye kuepukana na mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Hii ndo maana ya jina Maryam. Akasema, wa inni sammaytuha Maryam, kisha akaomba maombi akasema, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rrajim, na mimi nakuomba e Mola umlinde huyu mwanangu Maryam kutokana na shaitani, na ikiwa atakuwa ni mwenye kupata mtoto, yeye pia watoto wake walindwe kutokana na shaitani. Na naam, Mwenyezi Mungu akapokea dua hiyo na Maryam akalindwa kutokana na shaitani. Wapendwa watazamaji, mmoja wetu anapokuwa ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu, basi awe kama mamake Maryam binti Imran. Kivipi? Maryam binti Imran alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, alikuwa ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu peke yake, na alikuwa kimwelekea yeye, na alikuwa kimwambia Mwenyezi Mungu haja yake. Na hivi ndo waumini wanavyotakana wawe. Pindi wanapokuwa ni wenye kupatikana na mitihani, hawaanzi kupiga simu na kuangalia ni nani watakawasaidia, bali wanapiga magoti na kuswali na kumsujudia Mwenyezi Mungu na kuanza kumwomba Mwenyezi Mungu kabla hawajakimbilia wanadamu. Jambo la pili ambaye Hannata binti Faqud alikuwa naye ni kwamba alipomwomba Mwenyezi Mungu ajaliwe apate mtoto wa kiume, kisha akaona ya kwamba amepata mtoto wa kike, aliridhia, akajua ya kwamba alilonichagulia Mola wangu ni bora kuliko chaguo langu. Kando na hayo, baada kumuomba Mwenyezi Mungu akaona dua yake haikuwa vile alivyotarajia, bado aliendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, wala hakusema maadamu dua yangu haikukubalika hakuna haja mimi kuomba dua. La, aliendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu ajua ya kwamba Mola yupokea maombi. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia tusiache kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitu chochote unachomuomba Mwenyezi Mungu ni moja katika haya mambo matatu: ima Mwenyezi Mungu akupe ulichotaka, au Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ambayo inayokupata, au Mwenyezi Mungu akujalia kuwekea siku ya kiyama kulipe nalo. Kwa hivyo unapomuomba Mwenyezi Mungu ukataka kitu, ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu yuweza akupe, au labda asikupe, akubadilishie. Kuna shari ilikuwa inakuja kwako, Mwenyezi Mungu akajalie kama ni kinga, ikawa ile dua uliyoomba ni kinga, ile balaa haijakufikia, ikawa ndo hijab. Basi ikiwa si haya mawili, basi itakuwa ni ya tatu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea malipo haya siku ya kiyama. Usiache kuomba dua na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na hivi ndo alivyokuwa Hannata binti Faqud, mamake Maryam binti Imran. Wapendwa watazamaji, katika hali kama hiyo, Hannata binti Faqud alimnyanyua binti yake Maryam akasema, ee Mola, nimekupatia huu mwanangu, mkubali na umpokee. Na Mwenyezi Mungu akamchukua akampokea Maryam binti Imran. Ungana nami katika kipindi kinachokuja ufahamu namna Mwenyezi Mungu alivyompokea huyu binti.